bebe? Toca. Aquela. Isso eu consegui lá aqui. Isso, menina. Vamos. Au japumba. Nimefumba mimi sioni. Haya nionyeshe. Nionyeshe kama uwe. Nimekuletea simu. Hii simu inaitwa Infinix. Brand new. Nimekuletea simu moja mnakupendaga baby. Haya. Nenda ndani. Sasa sikia. Ngoja nirudi hivi mmoja nikaongea na baba mdogo baya leo sijui baya sasa ndugu yangu. Alafu nitarudi. Hii rangi tu. Yaani rangi. Hii rangi ya taka tu. Ah ingia tu. Na kikicho kwanza umeingia ndani. Jamani, tumeingia. Ah bye baby. I love you.